Nataka tu ndoa yetu ikae kwenye mstari. Kwenye mahaba ya zati yale ya mwanzo mwanzo yale. Na garamiaga? Mambo ya chakula? Ah. Hata kugaramia ndo ubebe ugali wote huu. Eh? Anakata matonga hivi. Makubwa utadhani kitu gani? Wow. Ha! Wow. Tambo unazogeza huko mizi ya chukua hata nyama hapa. Mbaya uchukue nyama. Viapo vyote vya kanisani tulivyo viapa siku ile vyote vimeisha ishia hewani. Sejuale nakwambia. Samahani. Kwanza umekunywa mipombe gani?